Ama ni mwenye alikuwa nimebeba. Na sijakataa ni yeye. Na mimi unanifuata na gari hivi. Sasa juu amepotea, mimi unanifuata nini? Wewe unaniuliza nini wewe? Unaniuliza ati tutakutana. Si ufanye hivyo, unataka kunigonga na gari. Sasa abiria ameshaenda. Mwenye kukugwala ameenda, amepotea. Sawa? Niletee brother, sawa? Niletee kiti. Nimebeba mtu. Mtu amegwala gari yake. Amegwala gari yake. Unaona kwenye unajifinyanga? Mimi sina hiyo. Hiyo chuma imevuza gari yangu. Nikagwala. Nikamta kama mtu. Sasa ni gari. Ndio. Sasa mimi naongelea bana. Watu ongea. Akaanza kuvuza mdomo. Kukurushia mdomo wote na uko kwa gari ndani. Si ndio si mimi natoka juu kwa abiria ndio unaniambia mimi ndio nimekugonga. Unaniambia mimi ndio nimekugonga. Nimekuuliza nduthi nimekugonga wapi? Abiria ndiye amekugonga gari na amepotea. Jamaa ananifuata na gari mbio anataka kunigonga na gari. Wewe Juma nifuata na gari mbio anataka imeisha hiyo. Nimekuwekea mbele ugonge. Enda. Wewe brother wewe. Uniambia nini sasa? Uniambia kwani niko wapi? Kwani tuko? Mimi ndio nimekugwala. Nakoria nini nako halo? Nini nako baba? Neugo baba. Nini nako kolo? Nenda weta baba. Nini nako kolo la kiburi gani? Nenda weta baba. Unaona kiburi gani wewe? Nenda weta baba. Unafanya nini? Wewe dombo sana. Wewe angalia baba baba. Sawa, ndio umetisha ndiye. Tumezome leo. Ndio umetisha leo. Nemazira. Automatic nemazira.